hapa niko kwenye banda la NIDA. Hii ni National Identification Authority. Ndio hivyo, ni mamlaka ya vitambulisho vya taifa. Niko na mtaalamu hapa, atatujuza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na NIDA. Kwanza tuambie unaitwa nani? Kwa jina naitwa Agnes Gerald. Ni afisa habari mwandamizi toka mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Kuna watu wana NIDA ile hard copy ambayo tayari imeshatoka kitambulisho ambacho kimekamilika. Lakini kuna yule mtu ana namba. Nimekuwa mtaani. Mtu ambaye ana namba ya NIDA anajisikiaga kidogo unyonge. Nataka sasa utusaidie. Kuna tatizo lolote mimi nikiwa na namba ya NIDA tu kwamba nitakosa huduma na yule ambaye ana kitambulisho kimekamilika? Kuna vitu ambavyo tutapewa tofauti tofauti kulingana na hiyo level, mtu ana namba tu lakini ana kitambulisho kamilifu, au inakuwaje? Hebu tuweke sawa. Hakuna utofauti wowote kwa maana ya mwananchi mwenye namba na mwenye kitambulisho. Labda mmoja wapo mwenye namba atakosa huduma, hapana. Mfumo wetu ni elektroniki, ni mfumo madhubuti. Taasisi mbalimbali za serikali na binafsi zaidi ya 70 zimeunganisha mfumo wao na mfumo wa NIDA inazungumza. Mteja anapofika tu akitaja namba yake kwa maana ya namba ya utambulisho wa taifa, tayari taarifa zake wanamuona, wana uwezo wa kuendelea kumhudumia moja kwa moja pasipo lazima yeye kuwa na kitambulisho cha taifa. Kitambulisho cha taifa kinabeba taarifa chache sana kati ya nyingi zilizoko kwenye fomu yetu ya usajili. Ukiangalia pale mwananchi yeye mwenye binafsi anajaza fomu kuanzia namba 1 mpaka 59 na 60 inaenda serikali ya mtaa kuhakikiwa makazi. Sasa niambie, yale maswali yote 59 pale kwenye kitambulisho juu umeona? Hapana. Ina maana nini kinafanyika? Ni mifumo inazungumza. Kwa nini mwananchi huyu ana uwezo wa kwenda kuhudumiwa sehemu nyingine yoyote na makazi yake akatambulika? Kwa sababu juu ya kitambulisho hakuna taarifa za makazi. Kuna taarifa labda za majina yake, tarehe, mwezi, mwaka wa kuzaliwa, saini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watoe hofu kabisa. Namba hiyo hiyo ya utambulisho wa taifa ndio inakaa juu ya kitambulisho cha mwombaji kama kinavyoonekana katika hilo bango hapo. Kwa hiyo hata anapokuwa nayo mkononi bila kuwa na kile kitambulisho, ndio hiyo hiyo akienda kwa mtu wa huduma, hata ameenda na kitambulisho, atasoma namba, ataingiza kwenye mfumo, atampatia huduma. Kwa hiyo ni watoe hofu kwa wale ambao bado hawajapata vitambulisho. Tunaendelea kuvichapa vitambulisho siku kwa siku na kuvisambaza katika wilaya mbalimbali nchini. Hivyo kama hajafikiwa, tutamfikia.